kwanza mustafa venye wapiga kwanza na mama kitchen kumeenda kuiba kile. Anaenda kuiba kitari. Ngoja kwanza. Kamiko. Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza na wewe leo. Ile venye aliendaga akaiba pesa kwa watu. Wale kuinga ugali. Wale mkonga mwangu. Ewe. Alienda kuiba wengine wa jamaa kwa nakula. Bwana wakipiga mwiko. Mwiko yade. Siku moja aliyaenda. Kwanza mmoja mmoja. Siku moja akaenda akaiba simu ya watu. Walimwekelea kuvu. Tuwaya hiyo. Ndio maana mapua yake ndio maana ilikuwa kama gari. Ndio maana mapua ilikuwa kama gari. Somalia. Somali. Usiende Somali. Na ile siku unaenda kuimba kwa bara za Kongo kwa mara. Kula wanakula wameona. Baka mwe. Unaona walikuwa kwenye hospitali ya macho. Wanafunga macho kwenye walimuniga kwa gari ya macho hivi. Na bure. Yake viko vya mkubwa. Ni wewe, si wewe sasa sasa hivi. Na pale vile walikuwa ndio wale. Wana sasa yako. Unaona ndio. Ni aje wakuja. Aje aje. Siku mingi. Wewe. Unabia story gani hapa? Eh kaka. Hakuna story. Yeye ni aje mesti. Ni mesti. Sorry. Jesus. Babu deni yangu na deni gani? Si deni yangu ya kitambo 200. 200? Akumbuki kwa deni yangu ya ile sita, ile zungu. Ya gani? Karaji. Sasa hivi ndo mlikuwa mnabishi. Kuna deni. Asante mami na watu kidogo. Tupatane na kesho. Sawa. Nimepata 20 ya bure. Leo nimekomesha babu hata nikoma kila siku nimempata mimi nabeba. Ana bahati 20. Jana leo hotel nikule chakula 20. Tukadi fanya iko na akili. Sasa mimi nadeni nyumba nikwenda kula. Sasa hivi mtu ameniiba pesa za debito. Nina basi tuna 20. Baki na 20. Kwani wewe mtu kweli ameniiba kweli pesa za Davido? Na tena nataka 200. Kwani hizo pesa kweli zitoko zingine pesa nitatoa wapi? Sasa sasa hivi kweli Davido kweli kama sina pesa sasa atakuwa ananikopa. Anasema hivi mimi nimekataa kumlipa deni yake. Na tu nilikuwa na tu ameniiba pale kwa tulikuwa tumekaa. Bado mtu nitamkamata. Kaka nini? Mbona umekasirika nini? Sijua hapa tu mtu mwenye tu amekuja hapa kaniiba tu pesa wenyewe. Nani za Davido? Ndiko anga. Mimi naona hivi Davido tu atakuja niona hapa tu mtu mbaya. Nimechukua pesa yake amenikopa bure na siwezi mrudishia na inaweza nikamrudishia. Chukua hii kuu. Utege ile mali kwa alikuwa anapenda kuiba. Kiiba atabana na wafanishika. Hata na utamjua ni nani. Pesa yangu, ajeni pesa watu.
It is finished.